sababu ya huu ufunuo ambao ni maombi yangu kwako leo, Yesu afunuliwe kwako kama vile Mungu alivyomfunua kwa Petro na wanafunzi wake. Mungu amfunue Kristo, Roho Mtakatifu amfunue Kristo, Roho Mtakatifu amfunue Kristo katika ndoa yako, katika maisha yako, katika biashara yako, kama alivyomfunua kwa Petro akamwambia juu ya mwamba huu. Ule mwamba ni ufunuo, ule mwamba ni Kristo mwenyewe. Akasema na juu ya ufunuo huu ambao ni ule mwamba ni Kristo Yesu, nitalijenga kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shauku yangu na maombi yangu kwa Bwana, wewe uchengwe juu ya ufunuo wa Yesu Kristo. Usichengwe juu ya matatizo, usichengwe juu ya mahitaji yako, usichengwe juu ya kutafuta utajiri, usichengwe juu ya kutafuta uponyaji, usichengwe juu ya kutafuta suluhisho la aina lolote lile. Maana Kristo Yesu ndiye mwamba ambapo kanisa likijengwa linapata kila kitu. Mwambie jirani yako, ukijengwa juu ya ufunuo wa Yesu Kristo, ndoa yako inakuwa salama. Ukijengwa juu ya ufunuo wa Yesu Kristo, biashara yako inakuwa salama. Ukijengwa juu ya ufunuo wa Yesu Kristo, maisha yako hayatakuwa ya kuonewa na adui, hayatakuwa ya kuonewa na shetani. Kwa sababu gani? Kristo Yesu ndiye mwamba imara, ndiye mwamba imara. Kila aliyejengwa juu yake hatatikisika kamwe. Hautatikisika mwana wa Mungu. Biashara yako haitatikisika. Wachawi wajapoinuka, biashara yako haitatikisika. Watenda mabaya wajapoinuka, kazi yako haitatikisika. Maana umejengwa juu ya mwamba imara, mwamba Yesu Kristo. Ufunguo wa kweli, ufunguo wenye faida, ufunguo wenye utajiri, ufunguo wenye mafanikio, ufunguo utakao kuvusha katika vikwazo na vipingamizi ambavyo vinakuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia Petro, kwa sababu ya ufunuo huu ambao Mungu ameufunua kwako, nakupa wewe funguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijengwa kwenye ufunuo wa Yesu Kristo, Yesu anakupa funguo. Maana ya funguo ni mamlaka. Anamwambia Petro, nami nakupa wewe funguo. Inaana mbili ni kwamba nami nakupa wewe mamlaka, nami nakupa wewe uweza, nami nakupa wewe nguvu, nami nakupa wewe maarifa, nami nakupa wewe neema itakayokufanya lile ambalo utalifungua mbinguni na duniani litafunguliwa, lile utakalolifunga duniani na mbinguni litafungwa, katika jina la Yesu. Juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ujengwe kwa jina la Yesu. Juu ya ufunuo wa Yesu Kristo maisha yako yajengwe. Juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndoa yako ijengwe. Juu ya ufunuo wa Yesu Kristo maisha yako yajengwe. Juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndoa yako na familia yako ijengwe. Ufunuo wa Yesu Kristo ni misingi imara. Ufunuo wa Yesu Kristo ndio kiini cha imani yetu. Ufunuo wa Yesu Kristo ndio kitovu cha maisha ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijengwa katika huo ufunuo, maisha yako hayabaki kama yalivyokuwa. Mwambie jirani yako, jengwa katika ufunuo wa Yesu Kristo. Jengwa katika ufunuo wa Yesu Kristo. Maisha yako yatachukua mkondo mpya. Maisha yako yatachukua dimension mpya. Maisha yako hayatakuwa ya wasiwasi. Unajua nimekuja kugundua, most of the Christians are fearful people. Zaidi ya Wakristo wengi ni waoga. Kwa sababu gani? Hawajajengwa katika ufunuo wa Yesu Kristo. Wamejengwa wakiambiwa ziko madhabahu za babu zao zinataka kuyatafuna maisha yao. Wamejengwa wakiambiwa ziko laana za koo zinataka kuharibu maisha yao. Nataka nifute hiyo kichwani mwako na maishani mwako. Wewe
kwa kuwa uko ndani ya Kristo Yesu. Hakuna madhabahu, hakuna chochote kile, hakuna mizimu, hakuna wachawi, hakuna chochote ambacho kitayatesa maisha yako. Believe or not, lakini nakueleza kweli ya Mungu, ukiondoka nayo leo, wewe ni unstoppable. Wewe hautazuilika. Hakuna madhabahu ya kukuzuia, maana Yesu ndiye madhabahu iliyo bora zaidi. Hakuna kafara itakayokuzuia, maana Yesu ndiye kafara iliyo bora zaidi. Hakuna silaha itakayokupata, maana damu ya Yesu ndiyo silaha kuliko silaha zote. Pigie Bwana Yesu makofi ya sifa na vigelegele. Huyo ndiye Yesu aliyetuokoa. Huyo ndiye Yesu aliyekuokoa. Huyo ndiye Yesu unayemwabudu, ambaye Mungu alimfunua kwa Petro. Na alipofunuliwa kwa Petro, Petro akasema that is kwamba sasa mimi sio wa kawaida. Haleluya. Nimepewa funguo. Umepewa funguo. Mwambie jirani yako umepewa funguo. So long as you are built under the foundation of the revelation of Christ, kwa kuwa umejengwa katika ufunuo wa msingi wa Yesu Kristo, wewe unazo funguo. Wewe unazo funguo. Inuka ukafungue yale yaliyozuiliwa. Inuka ukafungue yale yaliyokataa. Iko nguvu ndani ya ufunuo kuyafanya yale yasiyobadilika yaweze kubadilika, kuyafanya yaliyoshindikana yaweze kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamfunua Kristo kwa Petro kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba nikupe mambo